Wabadia marhaba, marhaba. Wabadia
wahamane aju riti misi hakeu nenge jomri siwa tena irudiri siwa ni watu na zilegwe itakubabit baada ya hono echa wako ya hene kumalare wana sinikiwa tuwa mila ero ali realiziwi machana mara yone tuanabu ya andana mila ya haji Abdurrahmani Mbaye mamuja wa tukufu na wafungua assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Marhaba, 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 antum as-salamu alaykum.